E bana, ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara au NBC Premier Soccer League kwa msimu 2024-2025. Leo hii kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Pamba Jiji FC. Ni miongoni mwa mechi ambazo zikiwa na ushindani mkubwa sana leo hii. Ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa inaendelea vikali sana, na huku kila timu ikiwa inapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile ambacho kinachostahili, ni kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitatokea hasa ndani ya dakika 90 za mechi hii ya kibabe sana kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Pamba Jiji FC? Basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hivi sasa tunazungumza tayari mechi hiyo tuna kabisa iko na ushindani mkubwa sana, imeshaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, ambapo piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Lakini pia tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, ambapo tukianza na wenyeji wa mechi hii ya leo ambao ni Yanga Sports Club. Yanga Sports Club wapo kwenye nafasi ya 4, nafasi yao wakicheza mechi zao takriban 3, mechi 3 wakishinda mechi zote, na huku akiwa na alama takribani 9 na huku magoli 4 ambayo akiwa ameweza kufanikiwa kuyafunga, na huku akiwa hajaruhusu bao la aina yoyote ile. Na hivi basi mjua kwa moja kama atashinda leo hii atakuwa na alama takribani 12 za kikamilifu zaidi. Lakini pia tunaamini kwamba kila kitu kipo wazi kabisa na ushindani mkubwa. Lakini pia kwa upande wa Pamba Jiji FC wapo kwenye nafasi ya 14 wakicheza mechi 6. Mechi 6 kuna walioshinda wakidraw mechi takribani 4 na huku mechi mbili wakipoteza alama takribani 4 wakivuna, na kama atashinda leo hiyo atakuwa na alama takribani 7 za kikamilifu zaidi. Na hii ikiwa ni NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2024-2025. Je, ni kipi kitatokea ndani ya dakika 90? Basi mwamuzi dakika 90 atatuletea matokeo mara baada ya kuweza kutamatika kwa mtanange huu wa kibabe sana. Kikubwa endelea kuwa nasi kubariki mkem kuhusiana na masuala ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.